kuhusu safety, yani kuwa kuwa na amani mahali penye umekaa. Katika sisi kama sisi ambao watu tunaishi na ulemavu wa ngozi, tunalo masomo kuhusu safety yetu, na 2022 inaelekea kufika. Tunaomba government yetu ya Bungoma pia na ijali maisha yetu ya watu ambao ni people living with albinism. Kwa hivyo tunaomba county government isituwache nyuma, ituweke katika program. Tunataka amani, hatutakuwa na stress katika maisha yetu. Kwa majina naitwa Queen Napula. Na kwa hivyo siku ya leo ni siku ya kuadhimisha amani katika taifa letu la Kenya. Na hapa na pia tunapoenda nyumbani tunahitaji ulinzi, pia tuweze kukuwa na ulinzi sawa sawa kama vile tuko mahali hapa. Vile mnaelewa kuna watoto wengine wamezaliwa na ulemavu wa ngozi kama sisi na wanadharauliwa. Na kwa hivyo tunapotembea huko nje, ningependa kukuambia wewe mama uliye na mtoto kama mimi, changamoto ambaye mtoto wako anapitia sio tu wewe peke yako, lakini tumepitia, lakini wakati huu tuna suluhisho. Utaweza kupata mawaidha vile unaweza kulinda huyo mtoto wako, na vile mtoto wako pia ataweza kuhesabiwa kama wengine. Katika hospitali zetu mafuta yako huwa tunapata, lakini kwa kiasi kidogo. Kuna mafuta ya after sun, baada ya jua huwa hatupati, na pia sahi hatupati mafuta ya lip balm, lip hiyo huwa hatupati, lakini tunapata mafuta tu kama chupa moja kama tumeenda. Naomba serikali tusaidie kwamba tunapofika kule hospitali tusiwe tunapewa hata chupa moja tu, lakini watutafutie mafuta ya kutosha. Kama tuwe tukipata kama kwa mwezi, tuwe tunapata mafuta ya mwezi mmoja ambayo inaweza kutusaidia. Kwa sababu ila kichupa moja, huwa tunamaliza wiki moja imeisha, na tunaporudi huko na labda haijaingia tena. Kwa hivyo, tunaomba tu watusaidie, na hata pia well-wishers wenye wanaweza kusimama na kasip, wenye wanaweza kusimama na wakaweze kuinua huyu daktari na kumshika mkono. Chinzi kazi yenye anafanya kwa sababu ya watu wanayoishi na albinism. Wakaweze kusimama hata mahali penye wanaweza kukua na amani na wanaweza kukua na utulivu, na wakahesabiwa katika jamii, familia, kwamba wana kibali. Amani ulimwenguni kote. Sisi watu tulio na albinism tunahitaji usalama kuanzia national government hadi county government. Nasema hivyo ni kwa sababu sisi huwa tunaachwa nyuma na tunakuwa na ubaguzi ulio wa hali ya juu. Ndiposa tunataka kusisitiza kulingana na katiba ya Kenya kuturuhusu to participate in every activity that is done in our country. Albinism is not a discriminative type of color, but it's a color created from above. God has let it come to us. Kwa hivyo tunahitaji amani. Tunahitaji serikali ituchunguze na itulinde. Tunahitaji serikali ya kaunti ijue ni watu wangapi walio na albinism wako kwenye kaunti yao. Na watatulinda kwa njia ipi? Maana kutuko na hijack. Mnaelewa tu ulimwengu mzima watu hawa huwa wanawa hijack. Hata watu walio wa kawaida huwa wana hijack watoto, hata na watu wazima. Kwa hivyo tunahitaji usalama kulindwa sawa sawa. Number two, we also need peace in our homes. Ikianza na mimi mwenyewe, jamii yangu, kijiji, mpaka tunafika kwa sub-county na kuenda county hadi national. Katika hiyo hali, unaona ya kwamba tunahitaji serikali kwa ule utunzi wa usalama kutokana na provincial administrators wa take care because of our lifestyle. Pamoja na taifa mzima ama ulimwengu mzima kuhamasisha maneno ya amani, kuleta amani. Amani ni jambo la muhimu sana. Safety is important. Na safety inaanza na wewe mwenyewe. So, tukachukua hii fursa ili at least watu wetu pia wajifunze. Na tumekuwa na mafundisho mzuri ambayo inalenga watu yetu
safety kuanzia kwa yeye mwenyewe, kwa jamii na hata kwa watu wengine kwa ujumla.